Hi my darlings, karibuni tena kwenye darasa letu. Leo naenda kuonyesha jinsi unaweza kubana hii style matata sana ambayo unaiona hapa kwenye nywele zako asilia. Ni rahisi na ni haraka mno. So usiende popote, let us get started. So my loves, hatua ya kwanza nahakikisha nachana nywele zangu na nimeshazichana, nimehakikisha zimechanika vizuri. Kisha nakata huo mstari hapo katikati. Kwa nitakata mstari katikati, nitazigawanyisha nywele zangu katika mafungu mawili. Hiyo ndio hatua yetu ya pili. Baada ya kuchana unagawanyisha nywele zako kwenye mafungu mawili kama hivyo. Unahakikisha mstari umenyooka kuanzia mwanzo mpaka huko mwisho kisogoni. So yeah. So unaweza kuona mstari ninavyoukata mpaka huko mwisho. Kama uwezi unaweza kumuomba mtu akakukatia mstari, au unaweza kuwa na vioo viwili mbele na nyuma ukajikata mstari vizuri. Hatua ya pili nakata sasa hivi vibutu vidogo vidogo, sio vidogo actually, nakata naanza na hicho cha kwanza cha mbele kabisa. Nimekiweka kidogo kwa sababu nywele zangu za mbele huku mbele kidogo ni fupi. Kwa hiyo nikisema nikate kubwa sana hapa mbele itaniletea shida. So hata kama una vinywele vifupi, nywele zako ni fupi, unaweza ukakata vibutu mbele, unaanza na hicho afu utaendelea. Napaka gel, unaweza ukapaka gel yoyote ambayo unaona kwa inafaa kubania nywele, unapaka ili nywele ishikamane vizuri, iweze kulala vizuri. Kwa ambao hamjui, nina video ya gels ambazo niliongelea gel ipi ya kusukia, ipi nzuri kubania, nimeweka video, please angalia kwenye video zangu zilizopita. Asante sana kwa wote ambao mmesubscribe, ambao tumekuwa wote pamoja, na kama bado hujasubscribe bonyeza alama ya subscribe ili uwe mwanafamilia, na pia usisahau kubonyeza alama ya kengele. Kama umewahi kusubscribe kwangu na hujawahi kubonyeza ile alama ya kengele, please na kuomba bonyeza ile alama ya kengele ili uweze kuwa unapata ujumbe kila nikiweka video mpya. Wanakutumia ujumbe direct kwamba Viviana kaweka video mpya. So tujaribu kufanya hivyo. Most of the time naikaga video naona watu wanaiangalia baadaye, lakini tukiangalia wote kwa pamoja inakuwa vizuri zaidi. Kibutu changu cha kwanza nimekikata, nimebana na rubber band, alafu nimekiviriga pale, nimekisuka njia mbili afu nimekivirigia pale pale kwenye kibutu cha pili. Kibutu cha pili nakata hapo kuanzia sehemu yangu ya sikio, then nimefanya the same process na nimepaka gel, alafu nachana namna hiyo, nimekisuka njia mbili. Baada ya kubana alafu nakiviringisha hapo. Nitafanya hivyo kichwa kizima, alafu nitakurudia nikuonyeshe na mabutu mangapi. So na mabutu hayo unaona hapo nyuma yako mawili. Kwa hiyo nina mabutu 8. Upande mmoja 4, upande mmoja 4. Unaweza kuona mistari yangu haijanyoka kivile, it doesn't really matter. So nywele ambayo tunaenda kutumia inaitwa bambacha guys. Hii nywele I think ni ya muda mrefu, ipo sokoni, ni nywele ambayo ni nzuri sana kubania nywele. First of all ni laini, haijifungi, afu ni nyepesi mno. So natumia hiyo bambacha, nitakutumia bunda 2 za bambacha. Hiyo bunda ya kwanza, na natumia rangi ambayo ni nyeusi naendana na rangi ya nywele zangu. Kwa mimi nilichokifanya nimegawanyisha, nimechukua ile bunda moja zima, umeona, nashika kule juu, unaona, na ikunja kama hivyo kule juu. Sitaki kuikunjia katikati kwa sababu nataka iwe ndefu. Kwa hiyo nachukua hicho kibanio chembamba, sio rubber band, kibanio. Rubber band zinakatika sometimes, so sitaki ku risk na hii. Then nakiviriga hapo na nakifunga kifundo ili tuweze kupata kitu cha kushikizia. So naviriga hivyo, umeona hicho kibanio, then navuta and then napata kufunga hicho kifundo kama hivyo. Alafu baada hapo nitakuonyesha hatua nyingine inayofuatia. Hatua inayofuatia naenda sasa kukiattach kwenye butu langu. Umeona? Kwa na attach hivyo na kiunganishia pale na bana pale kwenye butu langu, lakini nitaipitisha. Umeona, baada ya kuviriga kibanio mara ya kwanza nalalisha hicho kidunguli, alafu na veshea kwenye hicho kibanio. Kwa hiyo inaenda inabana pale. Kwa hiyo inatengeneza umeona. Baada ya hapo sasa naanza sasa kwenda na zingine, lakini kabla ya hapo nahakikisha hii ya mbele nimeibana vizuri, haito sogea. Kwa hiyo naiwekea kabisa chupio. Kwa naweka chupio moja hapo, na hakikisha chupio zako hazionekani. Wapenzi, unapofanya style ya nywele hakikisha chupio unazificha, na hakikisha chupio inapita kwenye nywele, kwenye extension au hiyo rasta unayotumia, na inaenda kutokezea kwenye nywele yako asili. Then nafunika kibutu kinachofuata. Naanza kudeal na vibutu kwanza. Nafunika kibutu kinachofuata. Umeona?
na hakikisha rasta imefunika. That's why unatakiwa kutumia kama ni bunda moja. Then nimechota hicho kinywele na viriga na kipitisha hivyo ili nitengeneze kama kibutu kingine, lakini nahakikisha hii rasta imefunika kile kibutu cha nywele yangu asilia. Umeona? Napitisha upande huku, nazuia na kidole ili niweze kufunga fundo hicho kinywele ambacho nimekigawanyisha, ambacho kinatumika kama uzi. Sijataka kutumia rubber band kwa sababu ni kazi kubwa sana kutumia rubber band, especially kama nywele ni ndefu, rasta ni ndefu kama hivyo, zitajifunga, zitajichanganya ya. So naona njia rahisi ni hiyo, na pia inakuwa na uwiano. So naendelea. Hii video leo imenisumbua, mara kompyuta imesumbua, mara nika muda umeisha, mara nimekuja, mara kompyuta imezima charge, nimesahau kuchomeka charge, so imenisumbua mno. Haya, sijajua kwa nini, but anyways yeah. So naendelea nikifunga fundo hizo sehemu, nafunga fundo kama 3 hivi au 4 kwa sababu rasta ni laini na teleza, kwa hiyo najitahidi kufunga mafundo mengi ili ikae vizuri. If you don't understand Swahili, I have another channel which goes by the name Viviana Global. It's in English. All my beauty videos are in English, guys. Please welcome and subscribe to my other YouTube channel. It goes by the name Viviana Global. So naendelea sasa hapo, nafunika namna hiyo. Umeona? Nafunika, nachukua ile rasta, nafunika kile kidunguli pale tulipoviriga. Kwa hiyo ni muhimu sana ukaviriga hivyo kuliko kufanya viwe flat. Vikiwa hivyo vidunguli vimesimama, yani vidunguli vya nywele yako, inakuwa rahisi wewe kupata sehemu ya kushikiza na kushikiza hiyo rasta vizuri. Then nazungusha kama kawaida, natengeneza puto langu. Umeona? Na hiyo kichwa kinywele nafunga. Ukiona hicho kirasta ambacho unakitumia kama cha kufungia kama uzi kimeisha, unachota kingine, unaendelea, unachota kingine, unaendelea mpaka unafika mwisho. So naendelea na the same process ile hapo nilikuwa sijui ni mkono unaniuma. Na kuna baridi huko niliko sweetheart, so mkiniona hapo. And then nipo kwenye treatment ya chunusi, nitakuja kuambia dawa gani natumia kama itafanya kazi kwenye ngozi yangu. But nipo kwenye hiyo dawa ya chunusi na yeah. So nitakuja kuwapa hiyo story mambo yakijipa vizuri. So naendelea kama hivyo. Naendelea nafunga vifundo. Kama hujanifollow Instagram, ni follow jamani @vivianatz.official. Kwa nimeshafanya vidude vyangu viwili, viputo vyangu viwili, naenda kingine. Na kisha kimekaa pale kwenye kibutu. Yaani kiputo kisipishane na vibutu vyako, viputo unavyotengeneza. Visipishane na vibutu. Unaweza kutengeneza hii kitu pembeni na kuattach, lakini inaweza ikakusumbua kwenye kupima kwamba hapa kibutu kipo wapi, kidunguli kiko wapi, itakusumbua. So ni muhimu, ndio maana nimetumia hii njia ya kusema kwamba nabania hapo kwenye dunguli ili iwe rahisi sweethearts. Na vitu vyako vidunguli vyako viwe na uwiano, visipishane na hizo mabutu zako asilia sweethearts. So yeah. Asante kwa wote mnao comment, asanteni kwa mnaonipa feedback ya vitu ambavyo mmejaribu, ambavyo tumejifunza. Asanteni sana. Tuendelee kujifunza, tuendelee kuombeana. So naendelea kwenye kibutu kingine na viriga. Nitageuka ili uone vizuri. Nitageuka ili nikuonyeshe vizuri. Sometimes nafumba macho kwa sababu mimi nahisi, yani nafanya kazi ninavyojisuka, nasuka kwa kuhisi. Kwa hiyo nina feel same fulani kwamba okay, hapa nimeshika same fulani, nimeshika same fulani. So nikifumba macho na sense zaidi, yani na pawezea zaidi. So msishangae naeka facial expression za ajabu. So tunaendelea. Kama una swali lolote, andika kwenye comment section. Kama umependa video, usisahau kucomment, acha like. Kulike ni sekunde tu, hata sekunde haifiki, unabonyeza tu tip ina like. So yeah. So tunaendelea. Nimefanya hii video taratibu ili tuweze kuelewa, kwa sababu hii moja ndio nitaonyesha mfano, hii nyingine nitafanya nje ya kamera. So nageuka ili nionyeshe zaidi. Kwa hiyo unaona hapo nimeshafanya vile vidunguli, sasa nafanya hicho cha mwisho. Kwa hiyo nahakikisha rasta inaenda hapo kwenye kidunguli. Ndio maana nimekuambia angalia video kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Inaenda pale kwenye kidunguli. Kwa hiyo baada ya kidunguli ndio unafunga pale sasa fundo yako ili uweze, ukisha kipita kile kidunguli cha nywele yako asilia, ndio unapitisha kiuzi kifunge, kitengeneze hilo puto ili isiwe mbali butu lako na puto viwiane, yani visiwe kwamba puto liko sehemu nyingine, butu lako liko sehemu nyingine. Yeah.
And then ni muhimu sana ukajua yani nini puto zako zikalingana pande zote mbili. Kwa naendelea kufunga vifundo kwa kutumia hiyo rasta kama ambavyo nimwambia, nimechota kirasta chembamba nakitumia kama uzi. Kwa naendelea, mbona nikiona fupi naongezea kama hivyo ili niweze kuendelea nayo. Kwa naichukua kile kifupi kilichobaki na kiongezea kidogo na ndefu ili ziweze kushika vizuri na zisiweze kuachia. So nahakikisha hapo ukubwa uko sawa na imekaa mahala pake, and then tunaendelea kuitengeneza, inaendelea kufunga, kuifanya iwe tight, iwe secure zaidi, isifunguke wala isiachie, isilegee. Unaweza kufanya hii style ukaenda nayo kazini, ukaenda nayo kwenye harusi, ukaenda nayo sehemu yoyote. Nakumbuka mwanzo nilikuwa nafanya sana style za kubana Then nakuja na weka chupio kwa sababu hiyo ni sehemu ya mwisho. Kwa hiyo sehemu ambayo nimeweka chupio ni pale mwanzo na huku mwishoni, kwa sababu panahitaji pashikizwe. Huko kwingine ni vile tu nilipokuwa nafunga zimeshikizika tu zenyewe. Lakini kama unaona wewe umejitengeneza na unaona kwamba zina shake au zina hama, weka chupio pote, lakini hakikisha tu chupio zisionekane. Mimi nimetumia chupio 2 tu, mwanzo na huku mwisho. So naendelea kutengeneza hizo puto zangu kama kawaida. Huku naendelea kama kawaida tu. Huku hakuna makeke, tunatengeneza tu zile puto ziweze kuenda vizuri, ziweze kukaa vizuri my loves. So ndicho ambacho tunakifanya. So nitaendelea kutengeneza hizo puto mpaka tufike mwisho. Alafu nitakuonyesha sasa kitakachotokea huko mbeleni. Huko upande huu nimefanya kwenye kamera, upande mwingine nitafanya nje ya kamera ili tusifanye video yetu ikawa ndefu sana. So nitaendelea nayo mpaka pale ambapo tutafika tunapata matokeo ambayo tunayataka. So nimefanya kule mpaka nimefika hii sehemu ya mwisho. Naendelea na kuonyesha pia kwa ukaribu zaidi uweze kuona jinsi ninavyofunga hizo fundo. Fundo zangu nazifunga namna hiyo, and then hicho kimkia cha chini kitakachobaki. Kwa hiyo hakikisha nafunga mpaka kimebaki kimkia kidogo, kwa sababu nywele ni laini, haikakamai, ipo vizuri huko kwenye kimkia. Sitokukata, nimekuachia kidogo, nitakuonyesha kwenye showcasing. Hapo nazichanua ziweze kupuff vizuri. Then hayo ndio matokeo yetu, hiyo final look. Unaweza kuona huko chini nimekuacha kumekuwa kumechanua, mwanzo unaona kuko hivyo. And this is style yetu ya leo guys. Nimejipimp mwenyewe na makeup, nimedamsh. Asante sana kwa kuangalia, usisahau kusubscribe, pia bonyeza alama ya kengele. Tukutane video inayofuata. Bye bye.